Hujambo mtazamaji, karibu kwa taarifa za Mbiu ya KTN siku hii ya Jumatatu tarehe 13 mwezi Machi mwaka 2017. Mimi ni Mashirima Kapombe, katika siku ambayo wahadhiri wa vyuo vikuu vya umma wamesitisha mgomo wao, na pia siku ambayo upinzani umemkosoa makumsuta Rais Uhuru Kenyatta kwa kile wanachosema kuwa ni anakosea heshima wadhifa wake. Pia katika sehemu ya mahojiano hii leo tutakuwa tunazungumzia kuboreshwa kwa sekta ya afya humu nchini. Hapa studioni tutakuwa naye George Gibore ambaye ni katibu mkuu wa chama cha matabibu humu nchini, yani KUSO, na pia tutakuwa naye daktari David Kimani ambaye ni daktari katika hospitali kuu ya Kenyatta. Hayo ni ya baadaye, kwanza tupate vidokezo. Karibu, mimi ni Mashirima Kapombe na mtangazaji wetu wa ishara ni Meresha Owiti. Tunaanza na taarifa hiyo inayohusu wahadhiri wa vyuo vikuu vya umma ambao wamesitisha mgomo wao. Hii ni baada ya mkataba uliotiwa saini baina yao na serikali wa nyongeza ya 17.5% na 3.5% ya marupurupu ya nyumba. Akitangaza kusitishwa kwa mgomo huo, katibu mkuu wa chama cha UWASU Konstantin Wasonga amesema kwamba kuanzia kesho wahadhiri wote sharti warudi kazini kutokana na mkataba huo wa nyongeza ya shilingi bilioni 6. Na kwingineko, tuangazie swala ambalo limetokea hii leo huko Mombasa kuhusiana na gavana wa kaunti ya Mombasa Ali Hassan Joho ambaye alizuiwa kuingia katika hebu nichukue tena taarifa hiyo ambayo inamhusu gavana wa kaunti ya Mombasa Ali Hassan Joho ambaye alizuiwa kuingia mjini Mombasa afisini mwake kutoka nyumbani kwake mtaa wa Nyali baada ya maafisa wa polisi kuagizwa kufanya hivyo. Hatua hiyo ilitokana na gavana Joho kupanga kuhudhuria sherehe ya kuanzisha huduma za feri katika kivukio cha Mtongwe huko Likoni iliyopangwa kuzinduliwa hii leo. Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa. But hii ni backwardness. Na some of you are just watching you. Kama ule huyu. Wewe, nimekumaki, nimekupoint. Hakuna kitu. There's nothing you're going to do to me, my friend. But what? Ya nini kunitishatisha mimi, unanitisha kwa manani wewe? Mimi siogopi kama nikuniwa mtaniwa leo, my friend. Wewe ni mtu mzima, ongea kama mtu mzima bana. Mnanifukuza kama mwizi, nimeibia nani mimi? Si nyinyi hapo mnatishatisha na mabunduki zenu hizo? Mwanaume amezaliwa siku moja, my friend. Mwanaume amezaliwa siku moja na atakufa siku moja tu. Vitisho sio havifanyi kazi. Baada ya vuta ni kuvute hiyo, gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho alifanya kikao na wanahabari ambapo alieleza jinsi mambo yalivyokuwa. We had all good intentions kwenda pale kuwakilisha watu wa Mombasa. I believe a public function for an elected leader doesn't need invitation, because somebody is asking a question whether I have been invited to that function. Remember I said earlier, if I'm aware of a function that is being presided by the president, I will attend. The only ones that I do not attend is the ones that are jubilee functions and those that I'm not aware about. But generally, because it is a public function, I saw no reason as to why I shouldn't attend. But I know one of the reasons as to why they fear our presence there. It is because of what they said yesterday. Unajua jana waliongea mambo mingi sana pale Tononoka. And for some reason they failed opportunity to respond to their falsehood and lies. So understandably so,
as politicians, we always have an opportunity to respond. Najua jana the president said, to account for 40 billion. If I have an opportunity, I'll make it clear. The county government of Mombasa, from its inception, tangu ianze kufanya kazi, has received close to 17 billion shillings. The first year, we allocated 4.2 billion. Wakazuia 750 million. Wakasema melipa wafanyikazi, so we got 4.2 less 700, which is basically 3.5 billion. The second year, the subsequent year, they gave us 4.6 billion, and then 5.2 billion, and now 6.7 billion. Add that up. Now, ukitoa hiyo ya 750 that they held, because they said they paid for counties mshahara, we were standing about 16 billion. So 16 billion and 40 billion ni tofauti kubwa sana. But I know, probably I was not going to respond to that falsehood today, but maybe they thought tukifika huko tutasema mambo hayo na mengine mengi ambayo wamesema jana na yale matusi. Pale awali nilisema mimi si mtu wa kujibu matusi na wala siwezi kujibu matusi. I had ignored. In fact, the caliber ya watu ambayo wanaongea matusi, for me, it doesn't matter anymore. Wamejiweka pale wamejiweka. We are going to be issue-based kind of conversation is going to be coming from our side. But anything beside your issue that affect the lives of our people, we're not be interested in. Mtu akitutukana, call us whatever you want to call us. I can assure you it does not make any difference to us. But for me, this is what we call backwardness of the highest order. I didn't believe. I actually was shocked that GSU, wanawekwa hapo kunizuia nisiende. In fact, they told me you have to go back home. Nikauliza sasa niende kufanya nini nyumbani? I have an office. If you don't want me outside the island, then escort me to the office. That's why they brought me to the office. They are out here. They are waiting for Uhuru Kenyatta to leave and then allow me nitoke nje ya ofisi. But hii ni wazi kwamba Jubilee wanatumia tact ambayo haifai. Tusalie huko Mombasa ambapo Rais Uhuru Kenyatta ameanzisha huduma za feri katika kivukio cha Mtongwe eneo bunge la Likoni kaunti ya Mombasa. Akizindua huduma hiyo, rais alisema kuwa serikali imetenga fedha za kununua feri mbili ambazo zitapatikana mwezi wa Julai mwaka huu. Alimanzu na maelezo zaidi. Asante sana. Hatimaye shirika la huduma za feri nchini imeanzisha upya huduma za usafiri katika kivukio cha Mtongwe ambacho kilisitisha shughuli zake miaka ya 90 baada ya ajali iliyosababisha maafa. Rais Uhuru Kenyatta aliongoza baadhi ya viongozi wa pwani kuzindua huduma hiyo mapema hii leo katika kivukio cha Mtongwe huko Likoni. Kwenye sherehe hizo, Rais Kenyatta aliahidi kununuliwa kwa feri mbili ili kutumiwa katika kivukio hicho. Serikali yenu ambaye ninaiongoza tumetumia shilingi bilioni 2.2 kununua feri zingine mbili ambazo zitakuwa zimefika hapa by June, July mwaka huu. Hizo feri zikifika, sasa zile ambazo zinatumika pale zitahamishwa hapa, na ndio iwe ya kwamba masaa yoyote wananchi wataweza kuwa wanatembea kupitia feri ambazo zitakuwa hapa on a full time basis. Leo sisi watu wa Likoni ni furaha kubwa sana. Niliwaambia siku zote kwamba serikali ya Jubilee ukiiomba na tukifanya kazi itatufanyia. Leo tutavuka. Naibu wa Rais William Ruto alikashifu vita vya ubabe katika sehemu ya Mombasa vinavyoshuhudiwa kila Rais Kenyatta anapozuru Mombasa na kujadili swala la maendeleo. Hatuna haja na ubabe wa kisiasa. Wananchi wa Mombasa na Kenya wanataka huduma, wanataka serikali ambayo inashughulikia mambo yao. Viongozi wote tuachane na ubabe wa kisiasa.
Kando na kivukio hicho, serikali imeahidi kuikarabati barabara kuu ya kutoka sehemu za Miritini kuingia bandarini Mombasa ili kurahisisha usafiri wa mizigo na watalii kutoka Miritini kuja kuingia hapa port pale ambapo gari ya moshi itakuwa inatembea. Miezi michache bado feasibility inaendelea, hiyo barabara tutaivukisha kupitia Dongo Kundu ndio iweze kuingia upande huu, ndio sasa tuwe na feri lakini pia tuwe na barabara ambayo watu wataweza kutumia. Kivukio cha Mtongwe kinawasaidia sana wakazi wanaofanya kazi katika sehemu ya viwandani mjini Mombasa, ambao wanaoishi sehemu za Mtongwe na Likoni kuvuka kwa urahisi na kuwakosesha shida ya kuzunguka hadi katika kivukio cha Likoni. Ali Manzu, KTN News, Nairobi. Muda kwa muda basi tunaungana na mwanahabari wetu Francis Ontomwa kutoka Mombasa ili aweze kutupatia maelezo zaidi kuhusiana na haswa hisia za wananchi baada ya kufunguliwa upya kwa kivukio cha Mtongwe. Ontomwa, hebu tueleze kama umeweza kuongea na wananchi, hisia zao ni zipi kutokana na hafla hiyo hii leo? Shukrani sana Mashirima, na ni kweli tuko katika eneo hili la Mtongwe ambapo imekuwa ni safari ndefu, safari ya kihistoria ambayo imeweza kuandikishwa hii leo, na sasa usafiri wa Mtongwe umeweza kurejea na wakazi wa eneo hili wameweza kuonyesha furaha nyingi kuhusiana na swala hili na wanaweza kukaribisha kivukio hiki. Na mwendo mfupi uliopita Rais Uhuru Kenyatta alikuwepo mahali hapa na vile vile na naibu wake William Ruto wakiweza kuweza kuanzisha rasmi usafiri huu wa Mtongwe, na sasa wakazi wa hapa wana matumaini chungu nzima, kwani wanasema kivukio hiki sasa kitaweza kupanua si usafiri tu wala uchukuzi tu bali vile vile biashara baina ya Mombasa na upande ule mwingine wa Mtongwe. Kwa hivyo ni swala ambalo limefurahiwa. Hapo mbeleni kulikuwa kuna ubabe wa kisiasa kidogo ambao uliweza kuonyesha kuongeza kugubika swala hili nzima, lakini hilo halijaweza kufaulu kwa sababu wakazi wa hapa wanasema kuwa wamefurahishwa na matunda haya ya kurejea kwa usafiri wa Mtongwe. Na moja kwa moja nitakuwa na kupatia hisia za wakazi wa hapa. Unavyoona hapo nyuma yangu ni kuwa wasafiri walio hapa ndio wasafiri wa kwanza zaidi wa kuweza kutumia kivukio hiki cha Mtongwe, na ni wasafiri ambao kikawaida wangekuwa katika eneo la Likoni wakingojea usafiri wa kivukio cha Likoni, lakini kwa sasa wako eneo hili la Mtongwe na niko hapa kuweza kusikiza hisia zao kuhusiana na mchakato huu mzima umekuwa vipi. Na kando yangu hapa ni mzee ambaye atatueleza jina lake na atueleze anahisi vipi kuhusiana na swali hili nzima. Karibu sana mzee KTN, tueleza kuwa sasa Mtongwe imerejea, wajihisi namna gani? Mtongwe imerejea, tunaona raha, lakini shida kidogo na tumekaa. Saa tulioahidiwa naona imepita, hatuioni feri. MMD, wasimamizi wote wa feri, wafanye hima kumbuka watu wa Mtongwe, wasiseme sana saa zenda. Kwa umetoka huko, ukifika hapo, atakaufuke wende ngambo. Kwa nsharenze tusote, walakin kazi ifanywe. Tumekaa hapa tunaomba saa 9, saa 10 na saa 11. Furaha yetu lakini ipo tosikia hatuna raha. Labda tueleze umekaa hapa kwa muda gani kwa sababu unalalamika? Nimekaa hapa mimi toka saa 9 mpaka sasa saa 10 na saa 10 endelea. Kuadhiniwa bado niko hapa. Sijaona feri yaja haifiki. Kwa hivyo tuangalie sawasawa wakubwa walioko walioshikilia hii nafasi, waangalie wakazi wa Mtongwe. Unapozungumza swala la kivukio cha Mtongwe, tunakumbuka miaka mingi nyuma mambo yaliyofanyika hapa, mkasa wa mwaka 1994. Yanakukumbusha yapi, na tuseme siku ya leo ukiangalia swala la usalama unaliangalia kwa njia gani mali hapa? Mimi yaliyofanyika niliyaona, sikuambiwa mkaji wa hapa. Walakini sasa naona vile ilivyo, sio ile feri tulikuwa nayo zamani. Hii feri ni kubwa na pia naona kumeangaliwa. Kwa hivyo tutakosimamizi watu wakipita kule waingie kwa kipimo kiasi, na upande huu usalama uweko. Kuna lile swala vile vile la upana ambao umeweza kupatiwa kivukio hiki. Watu ni wengi, tunaelezwa watu 30,000 watakuwa kitumia kivukio hiki. Unaona kuwa kutakuwa kuna msongamano hata kidogo? Msongamano hawezi kuwa, usimamizi kuweko, watu watapita kiusalama, tufuke kwa usalama.
muhimu madereva waangalie time. Manake kazi mtu anakuwa time ukichelewesha mtu afutwa kazi. Shukrani sana. Wacha nizungumze na mkazi mwingine mmoja hapa aweze kutueleza mawili matatu. Naona wanaogopa wengi lakini karibu bana. Tueleze jina lako na tueleze kuwa hisia zako ni zipi kuwa sasa Mtongwe imerejea. Mimi naitwa Alikea na ni mkazi wa Mtongwe, nimeishi Mtongwe for the past 38 years. Nimefurahi kwa hizi huduma za feri kuregeshwa tena Mtongwe kwa sababu tumetaabika sisi kwa muda wa miaka mitano iliyopita. Sasa kiupande mwingine itakuwa inaturahisishia sisi kivuko, manake tukivuka tayari tuko mjini na tukivuka pia tuko mtaani. Sasa inakuwa ni urahisi kwetu, si lazima tena tuzunguke kwa Likoni kule. Hiyo ndio furaha yangu. Hisia zako ni zipi kwa sababu kumetolewa kipimo cha muda ambao feri hii itakuwa ikifanya kazi masaa ya asubuhi na jioni? Unahisi vipi, maoni yako yapi kuhusiana na hilo? Mimi sina pingamizi na huo muda uliotolewa kwa sababu cha muhimu ni wananchi kuvuka. Haswa haswa utapata huo muda uliotolewa ni nyakati za harakati zile, wakati za asubuhi ama niseme wakati wa rush, na wakati wa rush pia jioni, ambapo pia feri yenyewe pia kwa kuelewa kwetu lazima pia ipumzike ama ipate service pia. Sasa hapo mimi sina pingamizi. Yeah. Unaona masuala ya biashara yataweza kubadilika kwa njia gani? Maisha yenu yatabadilika vipi sasa kuwa Mtongwe umerejea? Kibiashara naona Mtongwe itapanuka kwa sababu wenye nyumba wengi haswa haswa wale wakazi wanaoishi karibu na bahari hapa katika karibu na kivuko hicho cha Mtongwe, nyumba nyingi zimebakia mahame, watu nyumba zimebakia hazina watu sababu ya ukosefu wa feri. Watu wengi walihama kuondoka Mtongwe, lakini sasa vile huduma za feri zitarudi tena tutashukuru. Na pia kuna mama kadhaa ama ndugu zetu wavuvi walikuwa wakishapata mapato yao ya kwa mfano samaki, wanauzia wale wapita njia waliovuka na feri. Kuna kina mama kadhaa walikuwa wakiuza mboga upande ule mwingine, nao pia nadhani watunufaika kulingana na kina. Shukrani sana. Nitazungumza na mwisho dada hapa aweze kutueleza pia kidogo kuhusiana na kurejea kwa feri. Tueleza jina lako na hisia zako ni zipi kuhusiana na kuwa Mtongwe sasa imeanza kazi. Si kama wakazi wa Mtongwe tumefurahia sana. Watu wengine tuna biashara zetu hapo likuwa ziende vizuri, lakini ujesa kuna watu kutoka kuanzia kona mpya kuja hivi wote sasa hivi watafaidika, manake watakuwa wanavuka na hapa sasa biashara zetu zitanoga. Shukrani sana kwa muda wako. Mashirima ni sauti za wakazi wa Mtongwe hapo wakiwa wanangojea kwa bashasha, kwa hamu na gamu kuweza kutumia kivukio hiki cha Mtongwe, ukisikia hisia zao wakielezea matumaini yao kuhusiana na swala hili nzima. Tumekuwa na mazungumzo na mkurugenzi mkuu wa Kenya Ferry ambaye ni Bakari Goa, akielezea kuwa muda wote kutoka sasa kivukio hicho ama feri hiyo itakuwa ikifika upande hii ili kuweza kuhakikisha kuwa uchukuzi unaweza kufanikishwa katika eneo hili. Kwako mashirima. Na asante sana Francis Ontomo hapo kutoka kivukio cha Mtongwe akiwa anatuletea hisia za wananchi kuhusiana na kufunguliwa upya kwa kivukio hicho ambao wanasema kitabadili maisha yao. Tukisalia katika eneo hilo la pwani, mchakato wa kurai kura za ukanda wa pwani unazidi kushika kasi, Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto wakikita kambi katika eneo hilo. Upinzani nao unapigania kushikilia eneo hilo ambalo linatajwa kuwa mojawapo ya ngome zake. Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka amekuwa akipigia debe NASA katika kaunti ya Kilifi. Sasa Jeff Kiruya nao muktasari wa taarifa inayoangazia umuhimu wa kura za pwani kwa mirengo yote. Nataka nikisema harambee tunasema Jubilee. Tangia mwanzoni mwa mwaka huu chama cha Jubilee kimekita ngome katika pwani ya Kenya. Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto wakipenyeza mizizi katika eneo ilmradi kujipatia angalau sehemu ya kura za eneo linalodhaniwa kuwa ngome ya upinzani. Tumefika hapa leo kudhibitisha ya kwamba pwani imekubali ya kwamba hawana haja tena na siasa ya mgawanyiko. Hawana haja tena ya siasa ya mpwani na mbara. Hizi safari za kila mwezi hazitutishi sisi. Hizi safari za kila mwezi za Uhuru na Ruto hapo pwani hazitingishi. Vigogo wa upinzani wameendeleza kampeni zao katika ukanda wa pwani, ishara kwamba hawako tayari kuiachilia ngome hii kutokana na uungwaji mkono wanaozidi kupata kwenye vyama vyao vya ODM, Wiper, Ford Kenya na upinzani kwa jumla. Hata Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ahame kabisa kule Nairobi, afanye kazi
zake katika ikulu ya Mombasa. Tena poni haitaingia ODM hata siku moja. Haitaingia Jubilee hata siku moja. Serikali tayari imeonekana kufanya juhudi za kupunguza makali ya upinzani katika pwani ya Kenya, wakianza kwa kutia butu makali ya gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho, ambaye ndiye amekuwa nguzo ya chama cha ODM na upinzani kwa jumla. Gavana hapa tumeenda mpaka port, anasimama hapo, anataka kupigwa picha, anataka kuongea tukifungua upanuzi wa bandari letu hapa Mombasa. Tukienda kwa barabara, ndio huyo anataka kuwa hapo, ndio tumeanza na tumefungua barabara. Simama uambie wananchi yale wewe umefanya na ile pesa ambayo hukumepatiwa. That's enough. Kuna haja ya kuzunguka kila siku ukifikiria ati ukitukana rais au ukitukana makamu wa rais ati ndio unaoneshana ati wewe sijui sultan. Sultan wa saa ngapi? Lakini mkwaruzano huu wa siasa tayari umepenyeza hadi kaunti ya Kwale. Jubilee kimnyemelea gavana wao Salim Mvurya, ambaye amejitosa mzima mzima ndani ya Jubilee na kutia chumvi kwenye kidonda gavana wa Tana River Hussein Dado, seneta wa Taita Taveta Dan Mwazo na mwakilishi wa kike wa Taita Taveta Joyce Lay, wote wakivuka ukumbi kutoka upinzani hadi serikali. Ndani ya upinzani tuko na wale ambao wamechaguliwa na wananchi, wanakalia viti sasa. Na ushauri wangu, kabla mjalaumu rais wa Jamhuri ya Kenya, jiulize, mimi nimechaguliwa, nimefanyia wananchi kitu gani? Don't divert attention because you are also a leader and you have to be accountable. Kaunti ya Mombasa iliegemea upinzani kwenye uchaguzi mkuu uliopita, Raila Odinga akijipatia 70% dhidi ya 24% ya Rais Uhuru Kenyatta. Kaunti ya Kilifi, Raila Odinga alikuwa kifua mbele kwa 84%, Rais Kenyatta akijikokota nyuma kwa 11% ya kura. Na Kwale, Raila alijizolea 81% dhidi ya 14% ya Rais Uhuru Kenyatta. Ziara ya serikali katika pwani inaashiria umuhimu wa kura za eneo. Jubilee ikijituma kwa hali na mali kuhakikisha ubabe wa upinzani katika eneo la pwani unadhibitiwa. Jeff Kirui, KTN News.